Uwezekano upo ni 50 kwa 50. Sababu kuna mechi moja, Yanga na mechi moja, lakini pia na Farabat na mechi moja. Kwa hiyo yote ambaye atafanya vizuri kwa mechi yake nango kwa wazi. Kwa hiyo sio nafasi ya Farabat, sio nafasi ya Yanga. Kila mmoja ana mlima mzito. Mmoja anatafuta sare lakini ugenini, mwingine anatafuta ushindi huko nyumbani. Kwa hiyo kila mmoja ana advantage yake na disadvantage yake. Kwa hiyo mechi ambayo Yanga wanatakiwa waingie wakatafuta ushindi pasipo kuangalia matokeo ya timu nyingine. Ile katisini zitaamua. Miaka ya nyuma ilikuwa watu wengi wa kutoka Western Africa na maeneo mengine Central Africa walikuwa wanakuja kwetu akiwa na miaka 28 30 kwa moja. Wanataka kama anakuja kula pesha. Kama usajili wa chama kutoka Singida kuja Simba, kuja kula pesha. Chama hizo kwa chochote maana kwa Simba kwa sasa. Ana kipi. Sasa ilikuwa hivyo. Sasa ukiangalia ona mtu Kibu anaenda kwa 30 sasa. Sasa anakwenda ligi manake kwa atapenda atasaini 2 years contract, itafika miezi 6 mwaka mmoja utaanza mpango, atavunja mkataba, atachukua pesa, atakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni mikataba ya kumalizia. Ndio maana wakati mwingine mtu angalia hata ushindani kwenye hiyo ligi. Ligi ya msingi anaangalia msingi. Kwa kama una umri mdogo, hauangalii tu pesa. Okay, unapotaka timu $500. Ikija hiyo ligi yao inafahamika. Ndio maana ukiangalia kwa ligi nyingine kama ligi za huko sio ya Afghanistan, kwa ligi sio za wapi huko pembeni huko Indonesia, ligi zipo lakini na pesa nzuri, lakini sio mambo ukienda unaweza ukaimarisha kiwango chako. Kwa nafikiri wengi wanapata deals hizi ambazo kwa sababu ukitia pesa $3.5 $5 is a big amount of money, lakini kwa nchi kama Libya ambazo na utajiri wa mafuta au kila Saudi Arabia au huko huko ni pesa ya kawaida ambayo kama haiwastui. Unaelewa sio? Ni kama uchukue usajili wa Yanga au Simba afu compare ligi maalum. Unaona ndio kanyana nyingi sana, mtu anapewa labda milioni 300. Ni pesa nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine uchumi wa nchi unachangia, lakini kwa mchezaji anapoenda anaangalia nini anakwenda kuingiza. Kwa hiyo wengi wanatoka wanakwenda kumalizia maisha yao ya soka, lakini sio kwenda kuwa ni sehemu ya njia ya kuweza kufikia mafanikio ambayo walikuwa wanatafuta. Na by the way, wachezaji wetu wengi hawana hizo fikra. Hawana mawazo makubwa. Yeye anacheza Simba, Yanga akafanikiwa kujenga nyumba yake Mbagala Chamazi, anajenga nyumba yake sio mwenyewe Kinyerezi, akawa gari yake moja, ameoa na watoto, ana shamba lake, ana duka simu Kariakoo, kamaliza. Kutoka kwa mtaalamu hapa Dominic Salamba. Kama nilivyokuambia, hii ni Kings Media na bila kusahau tumepewa support kubwa na Bati Quality au vipi. Tunatoa ofa pia pale, ukienda kununua bati zako za kutosha unapata ofa ya misumari pamoja na usafiri bure popote pale ulipo nchini Tanzania. Basi hakikisha unafika pale kwa ajili ya kupata bati hizo, na bati zinazopatikana pale ni migongo mipana, migongo midogo, lakini pia zinapatikana zile bati ambazo zina material ya chenga pia nazo pia huwa zinapatikana pale. Bila kupoteza muda, moja kwa moja uweze kuzungumza na mtaalamu hapa ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Moja kati ya tukio kubwa ambalo limejaribu kutrendi sana hii leo mitandaoni ni pamoja na issue ya Kibu Denis kuondoka pale Msimbazi. Hizi taarifa zimekaaje kwako kwanza mtaalamu? Nafikiri kweli issue ya Kibu ilianza muda mrefu. Kibu alikuwa anatamani kuondoka Simba tokea miaka miwili nyuma iliyopita. Na alijaribu mara kadhaa kutaka kuweza kuondoka, hata msimu uliopita alishona na klabu ya Yanga lakini ikaja ikashindikana, wakamwongezea mkataba. Lakini pia wajua Kibu familia yake iko Marekani, kwa maana mkewe na watoto wake, na walihamia kule rasmi. Na ilipita alikuwa anajaribu kupambana kuweza kuona uwezekano wa kuweza kusogea ili aweze kuwa karibu na familia yake, lakini ilishindikana. Baada ya Tanzania na akaanza kutafuta eneo lingine kuweza kucheza. Kwa hiyo alifanya attempt ya kwanza, akafanya attempt ya pili, na safari hii ilifanikiwa baada ya kuona kwamba mkataba wake unakwenda kuisha na pengine asiweze kuongeza mkataba mwingine. Kwa hiyo Simba wakatumia akili ya ziada, wanasema akili ya jioni, kwa sababu bora tuchukue pesa kuliko aondoke bure baada ya miezi 6. Ndio akaamua kufanya mazungumzo. Zilikuwa ni klabu nyingi, baadaye hali tuko ya Libya ikafanikiwa. Akaweza kutoa karibia $300 na kitu hivi, zile shilingi 800. Wameweza kumpata Kibelis, na nafikiri mechi yake KMC itakuwa ni mechi ya mwisho, then atakuwa na aga rasmi kwa klabu ya Simba na kwenda kutumikia maisha mengine huko Libya. Na Libya ukiangalia karibuni
ni kama wamerudi tena katika nguvu ya kisoka. Ukiangalia hapa katikati walikuwa na machafuko ya vita baada ya kutoka Gaddafi mpaka kutulia. Sasa hizi ukiangalia wamekaza nguvu nyingi sana, wanaweza kushuhudia baadhi ya nyota kutoka Morocco, Tunisia na nchi nyingine nyingi wameanza kuwavuta, wanataka warudishe ule ufalme wao na kuwa ni miongoni mwa giant wa soka la Afrika. Ndio maana wanaamua kuchukua nyota kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo sio tu Kibu, nyota wengine wengi wataunga hiyo safari kwa lengo la kwenda kufanya ligi yao kwanza iweze kuwa bora, lakini pia walete ushindani katika michuano ya kimataifa, hasa klabu bingwa na kombe la shirikisho. Sawa sawa. Na unahisi labda Simba ataathirikaje hasa baada ya kuondoka Kibu Denis? Kibu Denis kwenye siku za mwisho ni kama vile alikuwa amekosa. Mimi binafsi nilikuwa namwangalia mtu ambaye hana cha kupoteza. Unajua kuna kipindi unapita sehemu unakuwa unahisi kwa mimi nimekaa muda mrefu hapa, siwezi kuofa kitu kingine kipi. Natakiwa kwenda kuchange, yani kutafuta changamoto nyingine. Muangalie Kibu, muangalie mtu kama Mpanzu. Yaani uangalie tu ndio wanapokuwa wanacheza. Ni watu ambao yani anytime anataka aondoke. Sasa mtu kama wakati mwingine anapoondoka inakuwa ni faida kwa club. Kwa maana anapokuwepo ile hali yake inaweza kwenda ikademoralize na wengine wakashindwa kujitoa. Tunafahamu ile energy, tunafahamu intensity ya Kibu, lakini katika ubora wake kile unaona saizi anapocheza, angalia umakini mpungua. Kwa pengine mwili uko Simba lakini akili iko sehemu nyingine. Kwa hiyo unapoona ndio kama wewe ukamngamua, ni vyema kuweza kuachana naye, na hili ndio limefanya kwa sababu Simba tayari wamepata faida. Anaondoka na wameingiza pesa ambayo unaweza kusajili nyota wawili mpaka watatu kulingana na ubora unaohitaji. Kwa binafsi nafikiri kwa kipindi hiki Kibu hakuwa na msaada na pengine akiondoka pana gap hapana, isipokuwa Simba ndio wapata faida kwa kuweza kumuuza na kupata kitu ambacho kitawafanya waweze kusolve baadhi ya issues zao, ukizingatia ni kama vile wanapitia kwenye ukata wa klabu ya Simba. Okay. Na pia sasa hivi unajua kumekuwa na hili tatizo, wachezaji wa Tanzania wanapotoka wakaenda klabu za nje huko, mara nyingi waga kama kiwango kinaenda kinapoa zaidi kule. Hii kutokana na nini? Na unamuona Kibu Denis akienda kule akiperform vizuri kama zaidi ya Mayele. Nafikiri kwanza tuangalie wanakwenda kwenye age ya namna gani. Unaelewa? Miaka ya nyuma ilikuwa wachezaji wengi wa kutoka Western Africa na maeneo mengine Central Africa walikuwa wanakuja kwetu akiwa na miaka 28, 30. Maana lazima anakuja kula pension. Kama usajili wa Chama kutoka Singida kuja Simba, anakuja kula pension. Chama hawezi kuja kwa cha maana kwa Simba kwa saizi. Hana kipi. Sawa? Ilikuwa ni hivyo. Sasa ukiangalia ona mtu kama Kibu anakwenda kwa 30 sasa. Sasa anakwenda ligi, maana yake kwa atakwenda atasaini 2 years contract, itafika miezi 6 mwaka mmoja, wataana mpango, watavunja mkataba, atachukua pesa, atakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni mikataba ya kumalizia. Ndio maana wakati mwingine mtu aangalia hata ushindani kwenye hiyo ligi. Ligi ya msingi anaangalia mzigo. Lakini ukikuwa kama una umri mdogo, hauangalii tu pesa. Okay, unapotaka timu $500. Ikija hiyo ligi yao inafahamika. Ndio maana ukiangalia kwa ligi nyingine kama ligi za huko Saudi Afghanistan, kwa ligi za wapi huko pembeni huko Indonesia, ligi zipo, lakini na wanatoa pesa nzuri, lakini sio maeneo ambayo ukienda unaweza ukaimarisha kiwango chako. Kwa hiyo nafikiri wengi hao wanapata deals hizi ambazo kwa sababu ukitia hiyo pesa $350,000, $500,000 is a big amount of money. Lakini kwa nchi kama Libya ambazo na utajiri wa mafuta, au ukienda Saudi Arabia au labda hii huko, ni pesa ya kawaida ambayo kwao haiwastui. Unaelewa sio? Ni kama uchukue usajili wa Yanga au Simba afu compare na ligi ya Malawi. Unaona ndio hela nyingi sana, mtu anapewa labda milioni 300. Ni pesa nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine na uchumi nao wa nchi unachangia, lakini kwa mchezaji anapoenda anaangalia nini anakwenda kuingiza. Kwa hiyo wengi ambao wanatoka wanakwenda kumalizia maisha yao ya soka, lakini sio kwenda kuwa ni sehemu ya njia ya kuweza kufikia mafanikio ambayo walikuwa wanatafuta. Na by the way, wachezaji wetu wengi hawana hizo fikra. Hawana mawazo makubwa. Yeye akicheza Simba, Yanga akafanikiwa kujenga nyumba yake Mbagala Chamazi, anajenga nyumba yake sio mwenyewe Kinyerezi, akawa na gari yake moja, ameoa na watoto, ana shamba lake au duka simu Kariakoo, kamaliza. Sawa sawa. Na vipi unazungumziaje kuhusu usajili ambao unaendelea hivi sasa kwenye klabu ya Simba? Je, wanakuja kutupa matumaini kuja kufanya vizuri msimu ujao? Wanatumia style ile lakini wimbo mpya. Yaani hawana kitu kipya. Yaani tu style ya kucheza ni ile lakini tu wabadilisha aina ya wimbo. Yaani badala ya kupiga na kwaito ya South Africa, wanapiga kwaito ya Kisukuma. Lakini zaidi ile kutumia. Kwa hiyo mimi sijaona bado
bado hajafanya sajili ambayo mimi nikasema yes, hasa watu tunapoangalia wana focus kwenda kutafuta kitu fulani. Sajili zao nyingi kwa upande wangu mimi sajili za kawaida. Sio sajili ambazo leo nilikwambia uniambie wewe utaanza kutafuta hapa. Utaanza kutafuta. Sio nani ndio msajili unaanza kutafuta. Msajili ambaye sehemu fulani akatoka hata sehemu fulani akapumzika kaumia. Lakini leo tukwambia hapa Okelo hauhitaji. Unaona uwezo unaofahamu unaonekana. Kiambo Damaro yule kutoka Singida. Kiambo Depu anaonekana kufanya. Kwa hiyo pana tofauti. Wenzao Yanga wanasajili ready made players ambao wanakuja kucheza. Lakini Simba ni kama kuna gambling fulani, kama unachukua mtu ambaye anaweza kaja click au asiclick. Na hiyo ndio moja ya faida na hasara za biashara za mirahisi. Sasa kikubwa zaidi nakiona hapa ambacho kinaendelea kwenye mashabiki wanazungumzia hasa zaidi kuhusiana na usajili. Je, tunaamini kwamba hawa wachezaji ambao wanaletwa mashabiki wao nao pia wanakubaliana nao au wanawaamini kwa kiwango hicho kweli? Shida moja ya Simba wamefanikiwa kuwafanya mashabiki wao vile ambavyo viongozi wanataka. Yaani wamefanikiwa kuamudi na kuendana nao ambao viongozi wanataka. Na imepelekea mashabiki wao sasa wakati mwingine kuwa katika kivuli cha viongozi na kukosa upeo mkubwa wa kuweza kunamua vitu. Sio watu ambao wanatumia logic. Ndio maana ukiangalia siku zote ni kama vigeugeu. Leo atakwambia hivi huyu, kesho atamsifia huyu. Kesho atakwambia ama mtu kama Mpanzu, kesho atakwambia anauza mechi. Kesho atakwambia kama Kibu, leo hivyo. Leo kocha bomba huyu, kesho tumfukuze. Kwa sababu wanaendeshwa na malengo ya viongozi. Kwa hiyo wao wenyewe hawajaamua kujinamua tofauti na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga ukiwaangalia hata vitu vyao wanaweza kuvikosoa wao wenyewe. Na wakati kiko ambapo muongea sahihi. Ndio maana ukiangalia wachambuzi wengi ambao wanakisezi Yanga bado mashabiki wa Yanga wanawafuatilia. Kwa sababu naamini huyu mtu ana saizi ana kitu anachokisema. Lakini ukisema sana Simba wanakutengenezea chuki kabisa. Kwa sababu hao hawataki timu yao iweze kuguswa na kuambiwa madhaifu yao. Sio, unanielewa sasa? Mara kadhaa unaona kwa baadhi ya wachambuzi wamekuwa piga sana Yanga. Whether ni kwa ukweli au sio kwa uongo. Kile mara kadhaa utakuta hata viongozi wa klabu ya Yanga wanakaa nao na kuzungumza nao. Kwa sababu naamini yule anafanya aidha ana kile mkiona au utashi wake akipe ni mawazo yake kwanza kutoa. Unaelewa sio? Lakini kwa upande wa pili imekuwa tofauti. Yaani wao wamechukua kama timu yao ni kitu ambacho hakitakiwi kuguswa. Unaona atafika tu wao wanaanza kugombana na kutumiana mara sio anabadili mara ni. Kwa hiyo wanaenda kizamani. Huko mpira umeshatoka. Cha msingi mtu unapokuwa unaambiwa kitu kaa chini. Fanya nayo kitu kwa nafsi yako. Kaangalia. Ni kweli? Kina kama kuna kweli tunafanya. Kwa sababu sisi ni kama tunasema ni external observer. Sisi tuko nje kwa ajili ya kuangalia. Tukwambie ambayo pengine uyaoni kwa sababu mzio na mahaba. Wakati mwingine huwezi kuona madhaifu ya mpenzi wako au mke wako au mtu wako karibu. Si ukoree kila siku. Amekushika. Lakini mtu wa nje atakuwa hapa ndugu yangu hapa hapana. Sawa. Hii kitu iko sahihi. Sasa ukiwa umempa mwili na roho, rahisi kupotea na kuanguka. Lazima wakae chini waangalie katiba walionayo ya klabu yao. Itawawezesha kufika kule ambako wanakuhitaji. Wanataka kwenda kwenye issue ya uwekezaji. Katiba yao inaruhusu mwekezaji walionaye amekidhi vigezo, na kama hajakidhi vigezo wanamhitaji, na kama wanamhitaji nini afanye ili aweze kumpa timu, na kama hawamhitaji nani aje kukaa pale kwa taratibu gani. Haya mambo ya msingi ya kuyaangalia. Lakini vinginevyo utakuwa unaamka leo mwekezaji hafai, Mangungu hafai, magoli yatoke aje tuyageni, mara Mkwabi utakuwa unataja watu. Sasa wale watu hata kama ukiwataja, hata kama anatoka Mangungu anapokuja ule msaafu unafanya waweze kuongoza huko sahihi. Kama katiba iko sawa, hata akija nani anafuata katiba ile na usawa utakuwa usawa. Kwa jambo la kwanza ni kutengeneza misingi thabiti ya uendeshaji wa klabu, ambao jambo la kwanza ni kwenye kuangalia katiba yao kama imekidhi vigezo na viwango kuweza kuendesha. Na jambo la msingi, katiba ndio kila kitu. Kesho kutwa mpate uhalali. Unaposema pengine muondoka, katiba imeelezea mwendani. Au ukisema Ngungu ondoka, imeelezea mwendani. Role za mwenyekiti ni zipi?
Sawa, na vitu vingine vingi. Kinyume na hapo itakuwa ni ushabiki kama shabiki mwingine tu, kwamba wewe unampenda huyu kwa sababu wakati ukimpigia simu anakupa 50, wewe unamchukia, au kuna siku unataka tiketi alikunyima. Kwa mambo ukiangalia ukifuata ambao anambia Mangungu afai, msimu afai, kuna sehemu hakupata privilege. Kwa siku aliomba labda kusafiri akanyimwa, anakasirika. Ndio watu wetu hao tuko nao kwenye mitandao. Hata wengine huko tunawasaidia wale wenyewe tukana wewe fresh tusiendelee. Okay. Sawa. Na tukizungumzia upande wa pili, labda Young Africans ambao sasa hivi wanatarajia kuingia robo finali. Je, unaiona hasa Yanga ikipita hapa kuingia robo finali? Uwezekano upo, ni 50 kwa 50. Sababu kuna mechi moja, Yanga na mechi moja, lakini pia na Farabat na mechi moja. Kwa hiyo yote ambaye atapata mzigo kwa mechi yake mlango uko wazi. Kwa hiyo sio nafasi ya Farabat, sio nafasi ya Yanga. Kila mmoja ana mlima mzito. Mmoja anatafuta sare lakini ugenini, mwingine anatafuta ushindi huko nyumbani. Kwa hiyo kila mmoja ana advantage yake na disadvantage yake. Kwa hiyo mechi ambayo Yanga wanatakiwa waingie wakatafuta ushindi pasipo kuangalia matokeo ya timu nyingine. Ile katisini zitaamua. Okay. Na je, unafikiri kwamba kwa usajili huu ambao Yanga umefanya safari hii unahisi umekidhi yale matakwa hasa ya Yanga? Hasa ukisema matakwa ya kwenda wapi? Yaani kwenye malengo yanategemeana ni malengo ya kutoka wapi kwenda wapi. Ukizungumzia kwa matakwa ya kuendelea kudominate soka la ndani unasema yes, wamejimarisha. Lakini je, ukitaka kuzungumzia kuchukua bingwa Afrika? Bado. Sio naelewa. Kuna bonza kwanza kufanya. Kwa hiyo naona ni sajili ambayo inawafanya waweze kuprogress kutoka sehemu moja sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine hasa kimataifa, lakini sio kwenda kufanya zile nasema ile maximum achievement. Hapana. Kwa lazima waendelee kusajili ili fike hatua wawe na kikosi bora ambacho hakitahitaji kupigiwa kelele ili kupata matokeo dhidi ya Ali. Okay. Amezungumzwa sana Boka kwamba amesababisha watu wamefungwa kule. Unahisi ni sahihi kweli kujaji performance ya mchezaji namna hii? Wakimsema Boka mimi naona wanakosea. Boka amecheza kiwango chake cha mwisho. Pale uwezo wake ndiko ulikoishia. Hata unataka afanye nini? Kwa kama kuna kumlaumu, nikwambia viongozi watafute mtu mwingine zaidi ya Boka. Unanielewa? Yaani kila mtu ana kiwango cha mwisho cha kutoa. Boka ametoa mpaka nguvu yake ya mwisho. Kwa hiyo uwezo wake umeishia pale. Kama unataka atoe kingine, mtafute mwingine ambaye atakuwa juu ya Boka ili aje kutoa kile ambacho unachokihitaji wewe. Ukimchukua Dube afungi magoli, manake uwezo wake ndio umeishia pale. Kwa kama unataka magoli, unataka nafasi 6, ufunge nafasi 5, mtafute Mayele, mtafute sijui nani mwingine aje akae pale. Na ndio maana Aziz Ki aliondoka kwa sababu level yake ilikuwa sio kama hivi pale, ende level nyingine. Sawa. Sio unaelewa? Kwa hiyo kumlaumu mchezaji kama vile unakosea. Hata yule mtu kama Zimwenda pale ilifika ndio uwezo wake wa mwisho. Sasa kama unaona kwamba haridhishwi na unachokipata, ni kuangalia sasa nani anaweza kuja kuturidhisha. Simuona ndio nani kama nani nikisema Kikobagi. Alikuwa ikoonekana hata kwa chagua tatu hafai. Leo Simba sio pamoja. Kwa malengo anafanya na anaanza mpaka anamaliza na ana assist. Kwa defense mzuri kwa nani? Kwa malengo gani? Sio elewa? Lakini kwa mfano nikisema tufananishe performance ya Boka pamoja na Mohamed Hussein, yupi ambao unahisi ni bora zaidi ya Mohamed Hussein? Lakini yeye anasogea. Yaani mwalimu asingependa kumtoa Mohamed Hussein kwenye mchezo. Kuna wakati kasa mchezo inazidi kweli hicho. Lakini kwa maana ya quality, skills, uwiano, Mohamed Hussein iko ni far better compare na Boka. Ndio maana Yanga walimchukua Mohamed Hussein. Lakini kuna sema na Gota. Sio unaelewa? Wanapata watoto mlinzi mwingine wakae kwa pembeni. Ni nini hasa ushauri wako kwa vilabu vya Tanzania ambao vinashiriki michuano ya kimataifa? Ushauri ni kwamba watafute hela. Watafute hela. Pila ni hela. Pila ni kama mambo zungumzo na waswahili nini mapenzi ni hela. Basi mpira ni pesa. Ukitaka kufika nusu finali, kufika robo finali, tafuta hela. Sajili wachezaji. Ndio njia pekee.
kwa Mkapa toki mtu tujaze uwanja havisaidii. Jazeni mpaka na uwanja wa pembeni yake mnafungwa tu. Unaelewa? Lakini ukisajili vizuri hela, ukienda pale Ali pale. Unaona pale mtu ameingia pale hapa mashuru sio dola milioni 6, sio dola ngapi? Dola milioni, yani bilioni zimekaa pale. Ukiingia wana pressure. Akaenda akatafuta sare ataipata. Akitaka kushinda anapata. Anaingia cha chini, ukimfunga ndo anaamka anakurudisha atulia. The same to Morocco, unaweza kuona alienda ameingia ame defense akafungwa moja akainuka akachomoa goli lake akatulia akatafuta akaondoka. Kaje Bongo hapa mmeenda yeye mkapata moja akasema yeye wananizoea. Kapata moja hivyo. Kwa hiyo mimi na mchezo ngapi? 6. Nyumbani point 9, huko nachukua moja 12 na ingia kibabe imetulia. Fedha. Unaelewa? Fedha. Kwa hiyo kitu pekee ni kufanya uwekezaji wa nguvu. Leo usikie leo Simba Yanga wamemchukua mtu bilioni 9 ametua. Bilioni 8 ametua. Hapo sasa ndio kwa sikia mengine haya mtaanza kwa yani kuhamasishana na vigoma na vinini havisaidii. Mtakana mpaka na ahadi kwamba ukishinda mtapata bilioni 12 upati. Sawa, sababu ahadi yani haiwezi kushinda uwezo ulio nao. Kwa hiyo kikubwa hamna shortcut kwenye mpira. Watu wanawekeza. Ona Pyramids ni new team. Lakini imefikia tu imechukua bingwa. Ona nani Berkane new team. Wameinvest a lot. Nyota wote wakubwa juzi hapa wamekataa ofa kutoka Fenerbahce. Walikuwa wanataka ni yeye. Wameweka dola milioni 7, karibu bilioni 18 akamwambia nao atumuuzi. Yuko hapa. Unaelewa? Kwa timu kama ile itaendelea kudominate kila siku. Sababu ina financial muscle kubwa. Kwa hiyo the only way ni kufungua milango ya uwekezaji. Lakini pia kwa mashabiki wasiwe tu wanapenda ndio mambo ya vigaramii. Sawa, wao sehemu ya kufacilitate mambo ya klabu. Ana ulipii. Jezi unakuta unapiga kelele kwa Simba na Yanga mvaa jezi ya mwaka 99 hata ungechoa mjomba wako unavaa saa hizi. Unaanza kusema fukuza kocha hapa hii. Utoshe ngapi? Unaona? Kwa hiyo watu lazima waji associate na hizi timu kwa maana kwamba jua kwamba ubora wa Simba Yanga viongozi kufanya kazi kwa urahisi ni mimi na wewe kuweza kuchangia kwenda viwanjani. Unaona? Kwenda viwanjani kulipia viwanjani kama wana accessories za club, accessories hizi kama sio na scarf wala nini unanunua ukijua nikinunua kitu hiki hapa tayari kitakwenda part of it itaingia kwenye club. Nikinunua jezi mpya kuna percentage itakwenda kwa nini club. Amekuja kwa Simba Jeruti. Sawa? Akuja mwekeza atawapatia basi amunui jezi sasa basi atoa. Bado unaangalia jezi ambayo ulinunua mjomba wako mwaka juzi. Jezi mpya. Ili yule apate pesa aendelee kufanya. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wanapenda kuzungumza lakini hawana msaada wowote kwenye hizi timu. Unamlalamikia mmoja atoke mchengeni kwenye Simba au kwenye Yanga. Naona mtu amepata pesa zake nyingi. Sawa. Lakini kwa hiyo nafikiri tuache somo hizi hapa na pale, tuangalie nini mpira wa Taka is all about it, total investment. Hiyo ndio football inachohitaji. Sio kitu kingine. Thank you. Karibu sana. Shukrani sana kwa time yako. Ilikuwa na nguli wa michezo nchini Tanzania, Salamba mwenyewe kwenye 1 na 2 ambapo ameweza kuweka sawa kile ambacho ulikuwa ukifahamu ama ulikuwa na unatilia mashaka zaidi kuhusiana na soka linavyoendelea hapa nchini Tanzania. Mimi ni Patrick Zakaria, nyuma ya kamera yupo Damian. Lakini pia usisahau tumepewa support kubwa na Bati Quality au vipi unapata Bati Quality na tunahakikisha kwamba unapata bati ya aina zote, migongo mipana, migongo midogo, lakini vile vile utapata bati zile ambazo zina madini fulani ya chenga. Hiyo ndo ofa yetu ambayo tunakupa Bati Quality. Lakini pia usisahau tunakwambia kwamba ukinunua bati hapa Bati Quality usafiri ni bure pamoja na misumari unapewa bure. Hii ni ya kwako. Endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii.